Hello, Mambo VP. Naitwa Jay Joe. J-A-Y-J-O-E. The name so nice, you better say it twice. Jay Joe. Karibu, ISIS picture. Kwenye fulizo vipindi hivi hapa vya kujifunza namna ya kutengeneza graphics za namna yoyote ile. Business cards, vipeperushi, kwa maana ya flyers, posters, na chochote ambacho kinaangukia kwenye ukanda huo hapo. Na unaweza kutengeneza hivi vitu kwa kutumia simu yako ya mkononi, smartphone. We call this smartphoneography. Get it? Smartphoneography. So angalia video paka mwisho, alafu tutatuambia kama kuna kitu ambacho umejifunza kwa siku ya leo. Then tutashukuru kama ukibonyeza like kwenye hiyo video hapo chini. Na pia ukasubscribe ili usipitwe na nyingine kibao ambazo zitakuwa zinakujia upande wako. So karibu sana, na kama ungependa kujifunza hivi vitu kwa gharama nafuu kabisa, kwa maana ya kutengeneza graphics kwa kutumia simu yako ya mkononi ambayo kila mtu anayo, since you are here on Instagram or YouTube, that means you have a smartphone. So ni vyema ukapunguza gharama ya vitu kama hivi vya marketing, vitu kama posters za Instagram, posters za YouTube, lower thirds, I'll see you.